Hatimaye sasa ni katika episode ya 4. Acha tuone bosi huyu ambaye ameamua kumtamani basi dada wa kazi nyumbani. Ni kitu gani kitakachotokea baina yao? Anamwambia usijali, hata kama inauma, tapuliza kidogo, haitauma. Basi akapuliza. Dada naye anahema tu. Dada na wewe unalegeza macho kama vile anapuliza nini sijui. Dada mpaka anafunga macho. Basi yote ni katika kumtega bosi tu. Basi bosi naye tazama, mdomo shamlegea jamani. Basi mpaka mate huko ayameza tu. Bosi apuliza tena. Alafu upepo huo mbona kama hautoki? Binti nafunga macho. Ya Rabbi. Binti huko akiwa analegeza vile. Basi upande wa pili mwenye nyumba kaa. Huyu mshenzi ndo ananichukulia mimi mume wangu. Aha, sasa ngoja nitamuonesha. Anajifanya mjanja, si ndio? Alafu na huyu mwanaume tamaa zimemzidi. Sasa uwezi amini, Mother House kaona. Tazamaji, tutaona kitakachotokea. Aya, tazama huyo dada wa kazi anavovaa jamani. Huku chini mipaja yote iko wazi. Hello Zihen. Ebu nisaidie kuchunguza juu ya maisha ya Anna. Unajua mara kwa mara nimekuwa nikiwa na shaka kidogo. Kwa nini anakuwa karibu sana na mimi? Ebu jaribu kuchunguza ni nani. Kidogo alipokuwa pale, akaona mtu kapita chua. Jamani, Anna au Ann ni ule mtoto ambaye mara kwa mara huwa anapenda kumuita huyu bibie mama. Sasa kule jikoni, kama mambo ya Kiswahili yalivyo, yule bibie Yun Miao, Mother House, ameenda bwana kumwekea dawa mumewe. Sasa ile sumu au? Haya, bosi huku naye yuko anatazama kwenye CCTV. Anaona kila kitu. Basi sasa alienda kuficha ile dawa. Bwana sijui alipewa na mganga, kaenda kuficha. Huku nyuma dada wa kazi kaingia jikoni naye. Akachukua na yeye glasi zake. Alafu kulikuwa kuna dawa ya usingizi. Iko pale pale pembeni. Binti naye akaweka juisi vile vile ambavyo zilikuwa zimewekwa zile zilizokuwepo pale. Bosi naye anaangalia tu. Alafu unaambiwa akaweka dawa za usingizi. Sasa akakoroga vizuri. Alafu akachukua zile juisi zile ambazo zilikuwa basi na dawa ambazo hatujui sasa ni dawa gani. Kwa sababu angalau dada wa kazi tunajua dawa aloweka ni dawa ya usingizi. Lakini hii ambayo imewekwa kwenye friji ndio ile ambayo iliwekwa na Mother House. Hatujui dawa aloweka ni dawa gani. Basi Mother House alikuwa ameenda kuficha dawa yake, akarudi zake jikoni, akachukua juisi kama kawaida. Ameondoka sasa, anaelekea chumbani. Tunaona Big Boss anatazama kwenye kamera. Kasema huyu mshenzi anataka kunifanya nini leo? Ogopa unapanga nyie jamani, kueni makini na nyumba za watu. Unaenda kumwekea mtu dawa kwenye kinywaji sio chakula unanyunyiza. Boyfriend kakukaribisha ndo siku ya kwanza umeenda geto kwake. Umeenda kumwekea midawa huko umepewa na mganga ili asitoke sijui nini. Kumbe anakuangalia tu kwenye CCTV. Basi unaambiwa Mother House. Nikisema Mother House jamani ndo PC yake sasa. Ndo mwanamke wake. Huyu ndo mwanamke ambaye alimfanya mpaka ukijana akaachana na mke wake siku ambayo mke anajifungua yuko leba. Ndo huyu aliyemjaziaga maneno kichwani. Mke wako akiwa mjamzito alikuwa na mahusiano. Sijui. Sasa angalia alivyokuwa na ukahaba. Unajua mpenzi wangu, mimi bila wewe siwezi kulala. Yaani leo najisikia njaa, natamani unitafute. Njoo basi nikumbatie. Unajua usipokuwa na furaha na mimi siwi na furaha. Hebu bwana ongea maneno ya maana bwana. Unaongea vitu gani sasa? Alafu uwezi amini kaenda kuasha taa fulani hivi ambayo basi jamaa akimwangalia. Bwana usinywe maji, nimekuletea kinywaji. Kampatia juisi. Jamani, hata kama ni wewe ushaona kwenye CCTV, utakunywa kweli? Kaka unayetazama hii utakunywa? Wapi Akram? Kaka utakunywa? Sasa tazama hapo. Vivi, unafanyaje? Sasa kaonja kidogo chui. Ling bwasi kunywa na wewe. Sawa, nitakunywa. Sasa anashangaa. Mbona anakunywa na sisi? Mwamba alifanya anakunywa lakini kunywa haji. Sasa si alishapiga pafu moja. Uwezi ya mimi bwana. Binti akaanza kusinzia. Mbona sielewi? Sauti kailegeza. Mbona nasikia kizunguzungu? Kazima. Kalala. Basi mwamba akaona ujinga huu. Ninyu alafu. Sasa ujue aliona kila kitu kwenye CCTV, kila kitu. Nyie jamani nyie. Mwamba kainuka. Kainuka taratibu. Huyo anaelekea upande wa pili kule dining.
Kidogo anakutana na mfanyikazi No. wake, dada wa kazi. Anatoka jikoni. Mr. Jiwe. Wewe, paka saizi ujalala. Basi binti anaogopa kinoma, anaona sikuta nimeshtukiwa ni. Basi sasa kaanza kumind. Hivyo ni binadamu kweli? Sasa unajua yeye tayari anajua wewe ni nani. Wewe ni dada mbaya sana. Nakwambia tena muongo. Wewe uogopi kunifanyia mimi mambo ya ovyo? Unataka kuona anachekwa tu, sio? Sasa hata mimi ujue kabisa kwamba najua kila kitu. Ninajua hata siku uliokuwa umerudi hapa naelewa. Binti akawa anajaribu kukiwasha kidumu na mbona huyu leo anaongea kama ananijua? Unadhani kwamba mimi sijui kwamba wewe ni Miss Echo? Tena unadhani kwamba mimi sijui kwamba wewe ndo Nia Nji? Inawezekana basi utakuwa una furaha sana kuona napitia hali kama hii. Anamuongelesha huko, anamwangalia straight, afungi macho. Anamwambia sasa nakwambia je, nimekuandalia zawadi yako. Na ninakuahidi hiyo zawadi itakunyosha. Itakunyosha. Itakunyosha kama jinsi ambavyo mahusiano yetu yalivyokwisha. Mwamba amemaliza. Anamwambia mbona ukaniita basi niwe msaidizi wako? Mwamba kama kawa sasa. Kama anachanganyikiwa. Huyu anasema nini? Mbona sasa? Jamani, mipaja yote nje. Nyie bosi huyu. Kamwacha mkewe ndani, kaenda kwa dada wa kazi. Nyie huku mimi nashinda kutulia. Bosi basi alivyoambiwa maneno pale, akaamua kwenda jikoni moja kwa moja. Acha tuone sasa nini kimempeleka jikoni. Binti naye badala aondoke pale, kabaki pale. Dada huyu naye ana mambo huyu. Basi bosi kaja kule anakunywa juisi tu ile. Basi binti akapewa glasi, bosi naye enda kaketi pale. Wameketi wenyewe pale seble. Basi unaambiwa basi kwa kitendo cha kuongeongea tu vile na kujionea mipaje kwa wazi na nini. Basi unaambiwa tafrani. Bosi mpaka joto limepanda, naona joto tu pale, angalia. Anajipepea pepea hivi. Hebu nani washa nani? Washa AC. Naona nasikia joto sana. Kaka sio joto. Kuna hali fulani ya kiutu uzima hisi tunaielewa hii. Vipi? Akamuuliza kini, hebu samani bosi. Hii juisi umeitoa wapi? Manake binti ana juisi ambayo hajui nini ambacho kiliwekwa na Mother House ndani ya juisi ile. Yeye akaenda kaika kwenye friji. Kwa anataka kuelewa kilichowekwa kwenye juisi ile nini? Hajui kwamba kilichowekwa kwenye ile juisi ni nini. Ndio maana anamuuliza, "Usikute nimekunywa ile ambayo nimeweka kwenye friji." Maana ilivyokuja binti alielewa labda pengine mwamba alienda kumimina. Sasa jamaa kuna kitu kanywa. Inaonekana ni dawa fulani ambayo inampandisha hali ya hamu. Naomba nitumie neno hamu, ushanielewa. Kwa kila kiangalia yale mapaja. Akili yake haikai kabisa. Dada watu kaondoka, sasa huko nyuma anarusha mawe. Jamani sio mawe ya kurusha yale mawe kabisa. Mawe nimetumia tafsida. Binti anatingisha. Kijana roho yake yote kwatu. Sasa sijui kuna kitu gani, kumbe mkewe alikuwa amemwekea. Nia yake mkewe siku ile ilikuwa ni kumpandisha mumewe hamu ili basi kitandani waende kufanya mambo yao. Sasa amekunywa mfanyikazi, amekunywa dada wa kazi, halafu mume kanywa tena yuko na dada wa kazi. Binti naye alikuwa amekwenda bafuni kunawa uso. Kashatoa miwani ile, alikuwa anataka kunawa uso. Sasa mwamba kila kimwangalia hivi, japokuwa ni ex wake lakini hamu imezidi bwana. Sasa mwamba kaanza taratibu za kumshika namna hiyo. Jamani mfunge macho huko, mimi nishafunga macho. Nimeshafunga macho huko. Jamani, mbona inisha haraka jamani? La. Sasa jamani, hiyo ndio episode ya 4. Tukutane basi katika episode ya 5. Tazamaji hii picha sio mchezo. Tukutane katika episode ya 5. Yaani usipo subscribe hapa nitajua kweli wewe unipendi. Yaani picha kali hivi afu uja subscribe jamani. Hebu subscribe basi, nionyeshe mapenzi yako na wewe. Unakuwa kama huyu bosi bwana. Hebu onyesha like hapo. Gusa like hapo mtazamaji. Lakini vile pia hebu nionyeshe unapenda ninachofanya. Weka comment yako Niambie DJ mimi naitwa mtu fulani. Jina langu mimi naitwa fulani. Napatikana nchi fulani na hapa nchini kwetu napatikana mahala fulani. Unaweza kusema mimi naitwa Michael. Napatikana Nairobi. Napatikana Kenya, niko Nairobi sehemu fulani. Mimi naitwa sijui Salma, niko Dubai sehemu fulani. Basi na mimi nakuwa napenda, naona kumbe nina mtazamaji huko Dubai pale. Na mtazamaji anaitwa fulani huko Nairobi. Yaani nakuwa naelewa. Sasa mkinyamaza, mimi nakuwa naelewa nini. Kwa hiyo mtazamaji, hebu onesha tuko pamoja. Anza kusubscribe, hakikisha video hii umeshare. Na hakikisha basi mtazamaji unafanya kila kinachowezekana kuhakikisha basi umeweka like yako hapo. Gusa tu like, hakikisha umeweka na comment yako. Mambo yanakuwa safi kabisa. Hebu jamani mniambie, huyu bosi huyu ambaye anampenda dada wa kazi,
wataishi lia namuna gani? Aya basi tukutane kwenye episode ya 5 utamu kolea. Mambo ndo kama hayo. Burudani inaendelea.